I'm not going to be able to get a little bit of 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 a little b
Heti wakafika mahali wakaanza kutumiana barua na dedication zile unaweka na kakopa kwenye mkuki. Wakaanza kutunguzana kwa barua. Ndio sasa badala yetu sisi mawe wenyewe akapata barua. Barua na na kikopa chenye mkuki natoa damu. Na dedication songi. Nakumbuka wewe. Alikuwa anaandika nyimbo ya Salina Dayone. Salina Dayone. Makima Makitoni. Huyo Makitoni. Malaya Keli. Ndio huyo. Huyo na West Leaf. Unakumbuka? Unaona sasa West Leaf kaimba nyimbo gani? Hiyo Forever tunawakilisha. I never walk alone. Hiyo. Sijui. I'm dying because of you. Juma usiniache. Ndio sasa. Sasa kuna remember. Asa hivi sasa vijana wa sasa hivi. Ukiwaangalia tu hivi mnaangaliana uso kwa uso na mdada. Anauliza unanita? Wewe. Unasema nikupe namba. Unamnunulia tu likatoni la Savara anakuchanulia miguu fena. Mzee wenzangu sasa hivi imekuwa rahisi kuona sehemu za siri. Zamani sisi mpaka uone mtoto anaogeshwa ndo anachungulia pale. Hiyo. Lakini sasa hivi ni safi tu. Ukimwangalia akwambia uanitaka. Anakwambia tumalizane eti anampa hela. Mzee wenzangu unampa hela unafurahia tendo la ndoa. Zamani ilikuwa sio hivyo bwana. Hizo zamani ngumu. Vijana hawana adabu. Zamani mpaka upate demu mzee wenzangu umepamba. Wewe si umepata demu baada ya kumaliza gachuo wewe mjinga. Chuo gani? Madrasa.